Shule za sekondari chini ya muungano wa KUPPET wameandamana Mutitu, Kitui Mashariki kulaani mauaji ya walimu wawili yanayodaiwa kuhusishwa na wapenzi wao, wakitaka uchunguzi wa haraka, haki itendeke na usalama uimarishwe. Kufuatia msururu wa mauaji ya walimu katika hali tatanishi kaunti hii ya Kitui, walimu chini ya muungano wa KUPPET tawi hili la Kitui wameandaa maandamano ya amani kulalamikia na kulaani visa hivyo vya mauaji. Maandamano haya yameongozwa na katibu wa KUPPET tawi la Kitui, Philip Manzo. Manzo amedai kuwa visa hivi vya mauaji vimewatia hofu walimu na kuhatarisha mazingira yao ya kazi. Alifanyiwa mauaji ya dhuluma kubwa na uchungu mwingi. Tumetoka nyumbani hivi sasa na tukajulishwa na familia kwamba alipigwa kwa nyundo kichwani na akapasuliwa kichwa. Waandamanaji hawa wamedai kuwa mwalimu Helen Matuvi wa shule ya upili ya Itiko aliaga dunia kwa kupigwa kichwani na mpenzi wake alipokuwa akitoka shuleni wiki iliyopita. Wakati huo huo, walimu hawa pia wanalalamikia kuuawa kwa mwalimu mwingine, Frederick Kasingila wa shule ya wasichana ya Mutitu, ambaye anadaiwa kuuliwa na mpenzi wake takribani miezi mitatu iliyopita. Kwa mwenzetu Helen ambaye ametutoka na mwenzetu Kasingili ambaye alitotoka miezi michache iliyopita, tupate haki. Na inayohuzunisha zaidi ni kwamba ambaye tunamhusisha na hii kifo bado ni relative wa yule ameua huyu mwingine, na tunasema ni kwamba wanasema wako na connection ama wanajua mtu. Tunasema mpaka hiyo justice itendeke, hatutasimama na walimu wa Kitui hatutalala. Katibu wa masuala ya jinsia ndani ya muungano huu wa KUPPET tawi hili la Kitui, Dalphin Mweni, ametoa wito kwa jamii kusuluhisha migogoro yao ya kifamilia kwa njia za amani na kukataa ukatili wa kijinsia. Mwalimu wa kwanza ambaye anahusika na kifo chake ni mpenzi wake. Huyu mwalimu bado tunaongea kuhusu mpenzi wake, na walimu tunasema kwamba ikuwe kwamba ndoa kabla ifike tuseme tunachunga ndoa, kwanza tuchunge maisha yetu. Kama walimu wa Mutitu tunasikia hatuna usalama wa kutosha, hata tunafanya kazi katika mazingira ambayo inatia hofu. Kwa hivyo tunauliza serikali iweze kuchukua hatua dhabiti, ndio tukiwa mahali hapa tuwe tunajua tuko na usalama wa kutosha. Baada ya maandamano haya, walimu hawa wameelekea kituo cha polisi cha Mutitu na kuhakikishia uchunguzi wa haraka kwenye matukio hayo. National Police Service tunasema pole kwa hicho kitendo, na tunaahidi to make every stone out, to turn every stone mpaka jamaa afungwe. Mkuu wa polisi wa Kitui Mashariki, Lucy Getau, amewahimiza wananchi kushirikiana na polisi kutoa taarifa zitakazosaidia kuwabaini wahusika ili wafikishwe mahakamani na familia zipate haki. Mwaluse Meshak, TV 47.